So they cannot claim that this is a shop. This is a makeshift place. Yes, yes. Even the way it is written. Ya sasa sehemu za Marsabit hasa sehemu za North Horr constituency tumekuwa na hiyo changamoto lakini ni jambo ambalo ninaweza sema it's manageable tunaidhibiti na tunaangalia ili kuhakikisha kwamba kukiwa na changamoto kama hilo ambayo inaweza kuendelea tuweze kukabiliana kwa wakati ili watu wasipate shida zaidi upande wa Seven Fox Dams ningependa niseme ya kwamba kwa sasa hivi we have no cause for alarm. For now hatuna shida zile madam za juu bado maji iko chini lakini tunafuatilia kwa karibu sana kwa kila siku tunaangalia vile maji inaongezeka na ikifika mahali ambapo tutaona kwamba ni nzuri kuambia wananchi kama kutakuwa na athari zozote tutaweza kupeana hiyo taarifa. Changamoto ambalo tuko nao sasa na lazima tufanye ni kusustain sasa the successes. Kwa sababu tusibo shikilia mali tumefika ama tu relax kidogo hivi tutarudi pale pale na hatutakuwa tume achieve
ile objective ambayo tunataka kufikia. Jambo muhimu ni watu wetu wafanye mambo mawili. Kwanza kubadilisha tabia ya kunywa pombe ya kupindukia. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni kuungana na sisi ili tupigane vita tukiwa na sauti moja. Tukiwa wengi tunaweza kuwa na nguvu zaidi. Ile tunasema there is strength in numbers. Tunaona mabadiliko kwa tabia ya wale ambao wamekuwa wakitumia pombe. Tunaona mabadiliko, watu wameanza kwenda mashamba zao, wengine wameanza kwenda kanisa, wengi hata wanaenda baraza siku hizi, jambo ambalo alikuwa hapo awali, kuonyesha ya kwamba kunywa pombe ya kupindukia inasababisha kupoteza kwa muda mwingi ya kutumia kwa mambo ya maendeleo.